Kikosi cha wananchi Young Africans, huyo unayemuona ni Dep, lakini pia unamuona hapa Starboy Okello akiwa kwenye mazoezi ya kikosi cha Young Africans. Kikosi cha Young Africans kimeshawasili jijini Dar es Salaam kikitokea pale visiwani Zanzibar. Nikukumbusha tu hawa ndio mabingwa wa Mapinduzi Cup ambao walitoka kumnyuka Azam FC. Bwana Yao Kwasa akiwa na Pacome Zouzoua, na ni moja kati ya wachezaji ambao wako hapa kwenye maandalizi ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wachezaji wapya wa klabu ya soka ya Young Africans, Dep pamoja na Alan Okello wakiwa nao wanapiga mazoezi yao. Dep yeye akiwa ametambulishwa leo, lakini Alan Okello yeye akiwa ametambulisha siku 3 zilizopita nyuma kutokea klabu ya Vipers. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya soka Young Africans wakiwa mazoezini hapa uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kutoka kwenye mapumziko ya CAF, ya kalenda ya CAF pamoja na FIFA ambayo kwenye michuano ya AFCON inaendelea pale nchini Morocco. Bwana Asinki pamoja na wachezaji wengine kiwemo Mwamnyeto, namuona hapa wachezaji ni wengi kweli kweli. Asilimia kubwa naweza nikasema kwamba kikosi chote cha wachezaji wa Young Africans kiko hapa kikiwa kinapata malisho ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ndivyo kikosi kinavyofanya mazoezi na kila mmoja akionyesha kwamba yuko hapa, yuko na furaha, yuko Jangwani kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. Naona hapa Mama Dudu yeye akiwa anafanya mazoezi yake, Dumbia yeye akiwa anafanya mazoezi yake, kwa sababu tunaelewa kile ambacho alichokuwa anakipitia kutokana na majeraha ambayo alikuwa anayapitia. Sasa mazoezi peke yake anayafanya kwa namna hiyo. Bwana, Young Africans bwana ni moja kati ya timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wowote katika zile timu 4 kubwa za juu za ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans yeye ameshinda michezo yake yote aliyocheza, lakini pia ametoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo bwana ni moja kati ya timu ambayo nafanya vizuri kwa sasa hivi, na hicho ndio kikosi cha Young Africans, moja kati ya kikosi bora kabisa. Nikwambie tu kwamba Young Africans wameweza kumtambulisha jioni hii mchezaji wao mpya Dep, ambaye yeye tayari ameshajiunga na kikosi hichi. Ametambulishwa leo, amevaa uzi wa klabu ya soka ya Young Africans na tayari yupo katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya jiji la Dar es Salaam. Na hapa tunapozungumza tupo katika viunga vya KMC akijiunga na wachezaji wengine wa Young Africans kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yale ya mwisho. Hali ya morali iko kubwa sana kwa wachezaji hawa wa Young Africans. Namuona hapa Damaro pia naye yuko hapa, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Mchezo unaofuata Young Africans ama kituo kinachofuata Young Africans ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu bara ambao watakuwa, lakini nikukumbusha tu tarehe 23 ya mwezi wa kwanza Young Africans ama ya mwezi huu Young Africans yatakuwa mgeni dhidi ya klabu ya Al Ahly kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa ni Afrika nchini Misri. Na mchezo huo utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini tarehe 31 mwezi wa kwanza atacheza mchezo wa marudiano na klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Na mchezo huu utapigwa katika dimba la Amani Complex pale visiwani Zanzibar, visiwani ambako Young Africans ametoka pale siku ya juzi kwa kuweza kumrarua Azam FC kwenye mchezo wa fainali kombe la Mapinduzi humo. Kwa hiyo hayo unayoyaona
mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao mchezo utapigwa hapa kunako dimba la KMC, na hayo ni mazoezi ya mwisho kama unavyojionea. Tizi limekuwa la nguvu kweli kweli, wananchi hawataki masihara. Abu Twalibu Msheri yuko hapa ambaye amekosekana ni Djigui Diarra ambaye yeye hayupo kwenye hichi kikosi kutokana na aidha ratiba za safari kutoka Morocco kuelekea Mali, kutoka Mali kurudi Tanzania. Kwa hiyo labda imekuwa ni changamoto kurudi kwa haraka, lakini imani ligi kuu unaofuata labda tunaweza tukamuona katika mchezo huo, lakini hapa Djigui Diarra hayupo, lakini wachezaji waliokuwepo hapa wote wa Young Africans wote wako hapa. Taarifa za chini ni kwamba Young Africans bado wana mchezaji mmoja ambaye watamtambulisha kwa siku za hivi karibuni kunako dirisha dogo hili la usajili. Bwana, tunakusogezea mazoezi ya mwisho klabu ya soka ya Young Africans kutokea hapa uwanja wa KMC Complex. Hizi ni ripoti za Kishamba Media. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Tuko KMC Complex kushuhudia mazoezi ya mwisho. Bwana Alan Okello kama unavyojionea, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wapya kabisa wa kikosi hiki cha Young Africans na hana hata wiki moja. Nikwambie tu Alan Okello ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka rekodi. Siku ambaye anatambulishwa, asubuhi yake anakuja kunyanyua makwapa bwana. Anakuja kunyanyua makwapa kwenye kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka rekodi ya kipekee kabisa, naweza nikasema duniani kote. Mchezaji anatambulishwa leo, kesho ananyanyua makwapa, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Bwana Sure Boy mmoja kati ya wachezaji ambao yuko hapa, lakini pia namuona Farid Musa naye yuko hapa. Hao ni wachezaji wa klabu ya Young Africans, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara bwana. Hizi ni ripoti za Kishamba Media. Mimi naitwa Morris, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia kama Kishamba Media. Bado tuko hapa, baki na sisi, tutakupa vitu vizuri. Ni kipi ambacho kitakachozungumzwa hapa na makocha, kama kutakuwa na wachezaji tutazungumza nao, lakini utaweza kusikia maandalizi yao na mambo mengine kadha wa kadha. Maelekezo, tuko vizuri. Maelekezo yanayofanyika hapa ni maelekezo ya kibabe kweli kweli. Huyo ni kocha ama naweza nikasema kocha wa fitness wa klabu ya soka ya Young Africans bwana. Hataki masiara kama unavyojionea. Anayesikika ni yeye tu hapo, hamna mtu yoyote yule kuongea, hamna cha kocha mkuu, hamna cha kocha msaidizi, hamna cha kocha wa makipa. Anayesikika ni yeye tu, kwa sababu unaotengenezwa hapo ni fitness wa wachezaji wa klabu ya soka ya Young Africans. Mkiwa nje huku tunaangalia mpira tunalalamika, mara Shadrack Kiboka speed imepungua, mara sijui Kibwana Shumada amefanya hivi, Yao Kwasi amefanya vile, mbona Max Nzengeli tafu imepungua sana, sijui Pacome anachoka. Sasa huyu ndio mwenye nafasi yake ya kuweza kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji hawa Young Africans. Ndio maana unaona sasa hivi hapo anayeongea ni yeye tu, yani yeye ndio tajiri kwenye hii session ya kwanza kwenye haya mazoezi. Na kama tunavyoelewa kwenye mpira wa miguu, ukiachilia mbali maarifa ya wachezaji, maarifa ya makocha, lakini kinachotegemewa kwenye mpira wa miguu sana ni fitness ya mchezaji. Na ndio maana kikosi kinapangwa kulingana na kile ambacho wachezaji wamekionyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa uwanja wa mazoezi ule ndio huu hapa, ndio hichi unachojionea kile kinachofanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Imetoka line up pale, unaanza mwalimu ukiwa nyumbani kwako, unasema sasa mbona fulani hajapangwa? Sasa huyo fulani hajapangwa kwa sababu kile alichokionyesha kwenye uwanja wa mazoezi bado mwalimu hakijamshawishi mpaka aweze kupangwa naye. Bwana Prince Mpumelelo Dube akiwa na Ekua
wako hapa pia nao wanafanya mazoezi. Wachezaji wapya wa klabu ya soka Young Africans Depo pamoja na Starboy Alan Okello nao ni moja kati ya wachezaji ambao wako hapa. Kwa hiyo bwana, mambo hapa ni mazuri. Anayesikika hapa ni kocha wa fitness tu na sio kocha mwingine yoyote. Kocha wa klabu ya soka Young Africans anachokiangalia yeye ni kile kinachofanyika hapa, alafu itaingia sesheni yake ya ufundishaji sasa. Kwa hiyo kile kitakachooneshwa kwenye uwanja huu wa mazoezi ya lineup ya mchezo unaofuata, vile mwalimu atakavyopendezwa. Bwana Clement Mzize naye yuko hapa naye akifanya mazoezi akizunguka uwanja hapa. Wachezaji wote ambao wametoka kwenye injury wote wako peke yao. Hati hapo au ni wachezaji ambao wako 100% timamu wa kiafya. Clement Mzize na Mamadou Dumba tengwa mazoezi yao kipekee, wakiwa pembeni kabisa ya Clement Mzize anazunguka uwanja, Mamadou anafanya mazoezi yake kipekee yake hivyo kwa sababu ya changamoto zile ambazo wanazozipitia za majeraha yao. Kwasi yuko uwanjani hapa kwa sababu yeye tayari kwa asilimia fulani ama 100% amekuwa yuko fiti, na ndio maana tumemwona kwenye baadhi ya mechi za kirafiki pamoja na mechi zile za michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba sisi tuko kwenye uwanja wa mazoezi, na hicho unachokiona hapo mbele yako ni kocha wa fitness ama kocha wa utimamu wa mwili wa klabu ya soka Young Africans akiwa anafanya mazoezi yake hayo, Kwa hiyo hao ndio Young Africans bwana. Kwa mbali kama unavyomuona Clement Mzize huyo hapo naye akifanya mazoezi yake. Clement Mzize akifanya mazoezi yake kipekee yake kutokana na kile ambacho anachosumbuliwa. Tuliambiwa ni wiki 8 mpaka 11 Clement Mzize anaweza akarejea uwanjani. Nadhani sasa zile siku katika na mpaka tunamuona kwenye uwanja wa mazoezi, basi kwa namna moja ama nyingine mambo yatakuwa ni mazuri kwa siku zijazo. Nafikiria mpaka kufikia tarehe 23 mpaka tarehe 31 nadhani Clement Mzize ataweza kuikabili klabu ya Al Ahly kwenye ligi ya mabingwa ni Afrika.